Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ametambulishwa kwa kiongozi mpya wa chama cha Democratic Action Party Kenya DAP-K, akichukua hatamu kutoka kwa Wafula Munyinyi ambaye amekuwa kiongoza chama hicho tangu Disemba mwaka 2021. Akizungumza wakati mkutano huo, kiongozi wa chama anayeondoka wa Munyinyi alielezea kuwa chama hicho kinasalia kuwa sehemu ya Azimio na kuongeza kuwa watafanya kazi na vyama vyenye nia moja katika muungano huo ili kufanikisha mazingira bora ya vyama vingi nchini. Tumeangalia, tumefanya review yale ambayo tumepitia kama chama na tukaamua kupanga namna tutaenda mbele kama chama, ndio tukawa na reorganization ambayo ilianzishwa na management pamoja na NEC ambayo ilifanyika previously. So leo NEC ya leo imeapprove na kuweka utekelezaji, implementation of the resolutions ya restructure. Mheshimiwa Eugene Wamalwa anataka kupigania urais katika Kenya. Na akaniuliza mimi, kwa sababu sijaonyesha nia, nikubali Mheshimiwa Eugene Wamalwa awe kiongozi wa chama ili awe katika nafasi nzuri kupigana na kutembea na kuongoza katika mipango ya chama katika safari ya urais 2027.